Kakamega ni uragito na ajira yake rigana na mwiri wake ugacoka gukorwo ukionekana ni ando kana ni ando kana ni ando marehe tukagira ruo makiuga ati gitumi yake kuragwo gitirikira amenyekana ukiri ugu ni monitie mafitha forithi mwena ucio makorwo magitafania uthuria barangi nya wakobenya niki kiarire kiria kingi aruti ya wira na makiria jua kali mwena ucio magikiaritana kuri honge itiganite cia mafitha forithi makiuga ati wagukwo gitiri ni wonekanite na ajira nene mwena ucio na mwaka makorwo makirubuyu na njira iria yagiriire. Murangiri wa sukuru ya St. Joseph Girls High School ni aurite na tiramenyekana kuri ari mwikarigiti wa jua kali ni aruga wagi ugitiri ni wongererekete kuva ikinaya aria maranyititwe na ino ni marekeretwe na gucokera mitugo ya tene na gia kumakania ni uria murangiri wa sukuru angiura na thikamenyekane kuri ari. Security ilikuwa mbaya, kuna baadhi ya watu walishikwa wakawekwa ndani, wametoka tena wamerudi kuanza kufanya vitu. Tunashangaa kama vile watchman atatoweka kwa geti ya shule, washike watchman na waende na yeye na sijulikane mahali alipo. Arathi na mbele kwa rilivora agorithi ya Kenya ure matoarete vuri wa Haiti na ugutori ugiteriwe nte muno na ngine kuna ngusanesia kiinduguriti. Tuko na insecurity Kenya, hatujamalizana naye. Juzi umesikia huku kwa mpaka ya Wanandi na Wajaluo wanapigana, hiyo bado ni shida. Tumesikia watu wa kina maanisha babu bado wako, hiyo bado ni shida eh? Sasa kwa nini tena tubebe maskari tupeleke nje na hapa kwetu kwenyewe bado tuko na shida? Akirekereria wani wa Kenya arangiri mavyo madhara itama kuigitira ta bururi wa Uganda tondu gutena ure murangiri angikorwo agigitira andu na thimbu na ekinae maramukora na musinga. Upande wangu tukae kama Uganda, wapewe maskari sila ma watchman sila kuliko kupewa watchman muhini na mwenye anakuja kuiba hako na bunduki. Wapewe watchman sila na ibulinde na alinde. Ngerivu atara Muthingi TV, mpeta wa Mwende, wa Mbere. President William Ruto, Muthingi.